kitu yenye wasisikawa isahau, shikeni hapo. Tafadhali, ninajua muneza sahau na kununua kichungi. Mukitoka honeymoon, unajua? Haya, patia neni hapo. Kitu ingine najua waneza sahau sana. Wapigeni makofi, wapi chumvi? Wapigeni makofi tafadhali. Mimi kama MC ni MC, anajua kuangalia masilahi. Sawa sawa. Haya, najua ninajua kuna kitu inasaulika sana. Wapi makofi ya kitunguu? Mimi kama MC na make sure chakula iko tayari. Wakitoka kwa beach, chakula iko nini? Iko tayari. Na sasa last but not least, nimeona watu wamepatiwa kitanda, wamepatiwa nini, wamepatiwa pesa, wamepatiwa. Mimi sina pesa. Mimi nawapatia kitu moja mzuri sana ya kuprofesai. Kitu ya kufanya nini? Wapi makofi wewe? Nick, mimi shika vizuri wewe. Nick wewe, shika vizuri. Eh, Pampas. Mimi nataka kazi ianze mara moja. Hakuna kungoja kesho, hakuna kufanya nini. Wekeni hapo, kazi ianze mara moja. Wapi makofi ya MC tafadhali. Thank you so much.